Kumekuwepo na uvumi katika jamii kwamba pombe inaongeza nguvu za kiume, na mimi nimeisha kutana na baadhi ya vijana ambao wao kila wanapotaka kushiriki tendo siku hiyo lazima walewe, na sio kwamba wanapenda kufanya hivyo, bali ni kwa sababu ya imani walionayo kwamba mtu ukilewa basi siku hiyo show inakuwa ya kibabe. Vijana hawa wamekuwa wakiitumia hiyo kama njia ya kutaka kumkomoa mwanamke. Sasa leo katika darasa hili Dr. Rajabu anataka kukuonesha, je, ni kweli pombe inaongeza nguvu za kiume au unazidi kujiangamiza zaidi na kuzidisha tatizo? Muandaji wa darasa hili ni Dr. Rajabu Mpangalala. Mimi ni Thomas Mwita. Ili kuwa wa kwanza kupata masomo tunayotoa katika chaneli hii, basi hakikisha una subscribe ili kila tunapotoa masomo haya uwe wa kwanza kuyapata. Kiufupi ni kwamba pombe haiongezi nguvu za kiume, isipokuwa kuna mambo ambayo inayabadilisha katika mwili, na hivyo mtu kujiona kwamba nguvu za kiume zimeongezeka, lakini kumbe sio kweli. Na hivi ndivyo pombe inafanya kazi kwenye mwili mpaka wewe kudhani nguvu za kiume zimeongezeka. Kwanza kabisa, pombe inaondoa wasiwasi na aibu wakati wa tendo la ndoa. Hii ni sababu ya kwanza ambayo inamfanya mtu ajihisi kwamba nguvu za kiume zimeongezeka pindi anapotumia pombe. Pombe inachokifanya ni kukuondoshea aibu na kukujengea ujasiri wa kutokuogopa chochote unapokutana na mwanamke. Na kama tunavyojua, ujasiri na kujiamini ni msingi muhimu sana katika kufanikisha tendo la ndoa. Kwa hiyo, kutokana na kwamba pombe inakujengea kujiamini, utajikuta unapiga show vizuri na wewe kudhani pombe imekutibu. Kumbe yenyewe ilichokifanya kwako ni kukuondoshea aibu na kukupa ujasiri tu. Pili, pombe huchochea homoni ya raha na furaha. Moja ya kitu ambacho kinaongeza hamasa ya tendo la ndoa ni mtu kuwa na furaha. Na kinyume chake ni kwamba unapokuwa hauna furaha, hamasa ya tendo la ndoa hupotea. Na ndio maana katika moja ya masomo yangu katika chaneli hii nimefundisha jinsi ya kumpa furaha mwanamke. Hii ni kwa sababu mke wako akiwa hana furaha, hamasa ya tendo pia hupotea. Sasa pombe inachokifanya kwenye mwili wako ni kuongeza tu homoni ya raha, na hivyo kujikuta ukipata ashki na hamasa ya kushiriki tendo la ndoa. Na hii ndio maana mtu anapolewa tu anatamani kushiriki tendo la ndoa. Hayo ndio mambo mawili makubwa yanayofanywa na pombe na mtu kujiona nguvu za kiume zimeongezeka. Sasa je, ni madhara gani yanayoweza kumpata mtu pindi anapoifanya pombe kama tiba yake ya nguvu za kiume? Ukiifanya pombe kama tiba yako ya nguvu za kiume, basi ujue kwamba itafikia hatua bila kunywa pombe, hiyo siku show haifanyiki, na huo ndio utumwa wenyewe. Athari ya pili ni kwamba pombe hupunguza mtiririko wa damu kwenye uume, na hivyo kuufanya uume kuwa legelege, kusinyaa na kurudi ndani. Athari ya tatu, pombe hupunguza uzalishaji wa homoni ya testosteroni, homoni ambayo ni muhimu katika kuchochea hamu ya tendo la ndoa. Athari ya nne, pombe huathiri uzalishaji wa mbegu za kiume na kuzifanya kuwa dhaifu na kupunguza idadi ya kasi yake. Na mwisho kabisa, pombe huchosha mfumo wa fahamu na hivyo kupunguza mwitikio na msisimuko wa mwili wakati wa tendo la ndoa. Ushauri wangu ni kwamba usitumie pombe kama tiba ya kuongeza nguvu za kiume, kwani madhara yake hapo baadaye ni makubwa sana. Pombe inaweza kukufikisha katika hatua ambayo uume utakuwa hausimami kabisa. Badala yake, tumia njia ambazo ni salama katika kutibu nguvu za kiume. Fanya mazoezi kwa wingi, kula vizuri, lala masaa 7 hadi 8 kila siku, punguza mawazo na uweke sawa mahusiano yako. Hiyo itakuwa bora kwako kulikoni kutumia pombe. Na kama utahitaji msaada zaidi kutoka kwa Dr. Rajabu, unaweza kuwasiliana naye moja kwa moja ili akushauri njia gani ambayo ni salama na uhakika itakayokusaidia kuondokana na changamoto yako ya upungufu wa nguvu za kiume. Namba zake ni 0678 09
0678464602. Narudia 0678094602. Mpaka wakati mwingine, see you on the bed.